بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. شكراً لتكمله زمستحق الله سبحانه وتعالى. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Tunachukua leo fursa hii ya kukumbushana kisomo muhimu, aidha mada iliyokuwa muhimu katika jamii, ambayo ni mada ya malezi. Malezi ni kitu muhimu sana kunako sheria yetu hii ya Uislamu. Zipo dalili nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu kujifundisha kuwa na akhlaqi zilizokuwa njema, watu kujifundisha kuwa na tabia zilizokuwa njema. Na bila shaka adabu au akhlaq ni kitu ambacho inabidi kianze tangu mtoto. Mtu apate adabu tangu angaliki mdogo, aende anakuwa yuko katika maadili aliyokuwa mazuri. Na wakati mtu atapoteza tabia, atapoteza adabu kwenye udogo wake, basi atakapokuwa mtu mzima ni vigumu kusema mtu apate tena ile adabu ambayo kaipoteza. Mtu anakuja anaishi anakuwa ni mkosefu wa adabu, hajui jinsi ya kuamiliana na watu, hajui jinsi atazungumza mbele za watu. Haya yote matatizo ya nini? Amekosa zile akhlaqi, amekosa mafunzo ya adabu bado angaliki mdogo. Baada ya kuchunguza na kuona kwamba vile katika mujtama ambao tunaoishi ndanimo, wengi wamekosa hiki kitu. Ndio maana tukaona umuhimu wa kuchukua darsa kama hili. Kitu kimoja tu ambacho watu tukikumbuke. Leo mtoto wako ambaye uko naye wewe leo, unamuona kwamba ni mdogo, usimdharau. Kumbuka kwamba leo nyie wazazi mpo, kesho hampo. Hawa watoto hawa kesho na wenyewe watakuwa na nafasi zenu. Hawa watoto hawa kesho watakuwa ni wa viongozi katika jamii. Ikiwa amekosa malezi bora kwenye udogo wake, tutapata kiongozi gani? Ndio pale unamkutana mtu anakuwa ni kiongozi wa nchi mkosefu wa adabu, kiongozi wa Waislamu mkosefu wa adabu. Mtu anakuwa shekhe, lakini ukimsikia maneno yenye anaongea, maneno ya ukosefu wa adabu. Mtu anakuwa ni mwalimu, ukimsikia maneno ambayo kwa anaongea mbele ya wanafunzi, maneno ya ukosefu wa adabu. Tatizo la nini? Kwenye udogo wake wazazi wamempoteza. Natija sasa, matokeo, resulta inakuja kuonekana kwenye ukubwa, ameshaingia kwenye jamii. Alishakuwa kwenye kio cha jamii, yuko anafundisha watu, ndio unakuja kumsikia, unasikia watu anakuambia huyu shekhe mimi simpendagi kwa sababu maneno yake ni ukosefu wa adabu, hana hikma ya kuongea. Nini? Hakupata yale mafunzo tangu angaliki mdogo. Kwa hiyo vitabu vya adabu vipo vingi sana. Mtu mwenye kutaka kupata faida katika masala haya ya adabu, kwanza arejelee ndani ya Qur'ani na Sunna. Qur'ani imetufundisha mfumo mzima wa adabu, akhlaqi. Qur'ani imetufunza
ukirudi ndani ya sunna za Mtume alayhi salatu wasalam utakutana hadithi nyingi zimejaa ambazo zinatufundisha kuwa na adabu, zinatufundisha jinsi gani watu wataamiliana, mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amheshimu mdogo. Sunna zimehimiza haya mambo yote. Mtume alayhi salatu wasalam anasema laisa minna man lam yuwaqir kabirana, haiko pamoja na sisi yule ambaye hatuwaheshimia wakubwa zetu. Pia Mtume akasema laisa minna man lam yarham saghirana, hatokuwa pamoja na sisi au haiko pamoja na sisi yule ambaye asiyehurumia wadogo. Kwa hiyo dalili zipo nyingi sana. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, hadithi zimejaa, watendee watu tabia iliyokuwa nzuri, ishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Mtume alayhi salatu wasalam anasema bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, nimetumwa nije kutimiza, nije kukamilisha akhlaq zilizokuwa njema, nije kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Kabla ya Mtume, wakati wa jahiliya, manaswara au wale wasiokuwa Waislamu, Waarabu walikutwa walikuwa na tabia zilizokuwa njema. Waarabu walikuwa na tabia njema hata kama hawakuwa Waislamu, walikuwa wasemi uongo, walikuwa na wenye kulinda amana za watu, kwa hiyo walikuwa na tabia zilizokuwa njema. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuja sasa, yeye zile tabia njema ambazo Waarabu wamekuwa nazo akaja yeye kuzikamilisha, akaongezea, akaja kukamilisha ambazo zimekosekana, ambazo hazipo. Ndio maana akasema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa ili nije kukamilisha akhlaq iliyokuwa njema, tabia iliyokuwa njema. Kutokana na wingi wa vitabu na umuhimu wa hifa, ni vitabu ni vingi sana kama jinsi tulivyosema, ila tukapendezeshwa na hiki kitabu ambacho kinaitwa Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utalea watoto zako. Nimechukua muda nikikaa napimanisha kati ya vitabu vya kufundisha katika fani au katika mlango huu wa adabu wa malezi. Kuna kitabu kingine kinaitwa Kaifa Turabbi Auladaka fi Hadha Zamani, vipi utawalea watoto zako katika zama hizi ambazo tumo ndanimo, na hiki chenye tuko nacho kwenye mikono yetu. Lakini Allah akatuafikisha kwa hiki, tukaona tusome hiki ambacho kinaitwa Kaifa Turabbi Abnaaka, vipi utawalea watoto zako. Au kwenye nyingine nusra, kwenye vingine vitabu wanaandika Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utawalea watoto zako. 30 qaida, kanuni 30, kanuni 30, regle 30 au misingi 30. Bimana chi kitabu kizima kinazungurikia kwenye misingi 30. Misingi ambayo ni ya kazi gani? Tuswiluka ila ahsani wa anjahi turuki fi tarbiyati biaunillah. Misingi 30 ambayo itakufikisha kwenye njia nzuri zaidi, kwenye njia za kufaulu zaidi kunako malezi, kunako kulea watoto, biaunillah, kwa msaada wa Allah. Hili jambo lifahamike. Hizi kanuni au hii misingi ni asbabu, ni sababu ambazo tunafanya. Lakini tukumbuke kwamba vile taufiki wal hidayah min Allah, taufiq na uongofu vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni sababu tu ambazo tunazifanya. Na ndio maana hata kama utachukua hii misingi na kuiweka kwenye matendo, ila usisahau kumuomba Allah akuwafikishe na aweke kabuli katika kazi ambayo utakayoifanya. Hapo utakuwa ni mwenye kufaulu. Kitabu kimeandikwa na Sheikh Ahmad ibn Nasir At-Tayyar. Ahmad ibn Nasir At-Tayyar, Allah amuhifadhi. Ambacho kikakosolewa au kikasahihishwa au kikapitiwa na Sheikh Dr. Muhammad Ad-Dawish.
Kwa ni kitabu muhimu, ni kitabu kilichokuwa na faida zaidi. Tuingie ndani ya kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Ahmad Tayyar. Na tutaanzia mwanzo wa utangulizi ili tupate faida zaidi za yale ambayo yaliyozungumzwa ndani ya kitabu hichi ambacho tutakacho kwenda kusoma. Na kama vile kutoa nasaha kwa wanafunzi wenzangu wenye kupenda kuitafuta elimu, unapochukua kitabu na kuanza kukisoma, ni vyema au ni vizuri zaidi uanzie kwenye mukaddima, uanze kusoma kwenye utangulizi wa kitabu. Hakika ndani yake huwa panakuwa ndani mo faida nyingi sana. Hapo awali sisi wengine tulikuwa tukichukua kitabu mukaddima tunauruka, hatusomi, tunaanzana na kitabu moja kwa moja. Moja kwa moja tu tunaingia ndani ya kusoma kitabu. Lakini Allah amlipe khairi shekhe wetu Abu Sudaisi Abdul Hamid Yusuf Mahmud, na ampe mwisho mwema. Yeye ndiye ambaye ametufunza na kutuhimiza kuwa tunaanza kusoma utangulizi wa mtunzi wa kitabu. Kutaka ujue faida zenye zimo ndani, ujue mtunzi wa kitabu ametembelea njia zipi katika kitabu chake, au upate picha ya ufupisho wa yale ambayo unayokwenda kuyazungumza. Na hakikatan baada ya hapo nikawa nikisoma miqaddimati kabla ya kuanzana na kitabu, wallahi nikakutana kuna faida nyingi sana. Ukisoma mukaddima inakutosheleza kukielewa kitabu kabla hata hujakisoma kitabu. Khairi na baraka Allah zifikishe kwa shekhe wetu. Naam, anasema shekhe ambaye ni Ahmad ibn Nasir At-Tayyari kwenye kitabu chake hiki, kwangu ni kwenye ukurasa wa 5. Tuko pamoja. Anasema bismillahir rahmanir rahim. Hapa ameanza kwa jina la Allah. Ameanza kwa jina la Allah. Na watunzi wengi wa vitabu huwa wanaanza kwa kuanzia bismillahir rahmanir rahim. Na huu ni mfumo uliokuwa mzuri kwa sababu hata Qur'ani imeanziwa na bismillahir rahmanir rahim. Kila sura iko na bismillah isipokuwa sura At-Tauba ndio ambayo haina bismillah. Kadhalika barua nyingi ambazo mtume amekuwa akiandika kwenda kwa makafiri, kwenda kwa makuraishi, amekuwa akianza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ni mwenendo ambao wameutembelea watunzi wetu, mashehe zetu, kwa kuiga waliotutangulia. Ama hadithi ambayo inasema kullu amrin fi bali la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar wa fi riwaya fa huwa aqta. Hadithi inasema kwamba kila jambo ambalo ni la muhimu kabisa halikuanzwa na bismillah, basi halina baraka ndani yake. Hii hadithi haijathibiti, sio sahihi. Amedhoofisha Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu chake Irwa'ul Ghalili hadithi ya namba 3. Lakini tunatumia kwa kwanza bismillah kwenye kila jambo kwa kuiga waliotutangulia walikuwa wakifanya hivyo. Akasema al-muqaddima, utangulizi, utangulizi wa kitabu. Wakati mtu anapoandika kitabu huwa kuna vitu vitatu ambavyo unavitembelea. Kwanza muqaddima, alafu inafika inakuja al-mawdhu'u, alafu inakuja al-khitam. Hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vinatumikaga kwa kuandika kitabu, hata kwa kutoa hotuba, hata kwa kutoa darsa. Hivi vitu vitatu lazima vipatikane. Akasema alhamdulillahi alladhi ta'ala 'ani shariki wal andad. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah ambaye ametakasika kuwa na mshirika au kuwa na msaidizi. Allah hana mshirika wala hana msaidizi katika vitendo vyake anavyovifanya, uumbaji wake, kuabudiwa, hana mshirika wala msaidizi. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wa salamu alipoulizwa kuhusikana na neno shirki akasema antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka. Ni kumjalia Allah msaidizi na ilhali yeye ndiye kakuumba. Hiyo ndio shirki. Kwa hiyo Allah mitakasika. Watanazzaha anis sahibati wal awlad.
pia Allah ametakasika kuwa na mke na watoto. Allah hana mke wala hana watoto. Lam yalid wa lam yulad. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa. Wa ahatat qudratuhu wa ala'uhu jami'a al-ibad. Kadhalika qudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala umeenea kwa waja wake wote. Umeenea kwa waja wake wote. Bimaana Allah anawaneemesha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote, Allah anawaneemesha kwa hapa duniani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na nashahidilia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah peke yake ambaye hana mshirika. Na hapa tunapenda kukumbusha unapotafsiri la ilaha illa Allah, hakuna anayeabudiwa, lazima uongeze neno kwa haki, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, au hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Man amana bihi as'adahu yawm al-ma'ad. Ambaye atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo Allah atampatia furaha, atampatia saada siku hiyo ya kiyama. Wa man jahadahu wa anatahu fa Allahu lahu bil mirsad. Na yule ambaye atakayempinga, atakayemkataa, akakaidika, akaiacha sheria ya Allah, akakataa kuwa Muislamu, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نحن نشهد ليا كوانبا أكون أنا يستحق كوابدي وكحق إسبقوا الله سبحانه وتعالى. نهابا تنعبند وكمبشا واتو ونبوي فسير لا إله إلا الله ويوانويك إمونينو كحق هكونا أنا يأبدي وكحق أو هكونا أنا يستحق كوابدي وكحق kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika la, ambaye hana mshirika. Man amana bihi asaadahu yawma al-ma'ad. Ambaye atakayemwamini Allah, basi Allah atampa saada siku ya kiyama, atampa furaha siku ya kiyama. Hiyo inafahamika utakapoambiwa kwamba utapewa furaha siku ya kiyama, bimaana wewe ni kupewa kwa miongoni mwa watu wa peponi. وَمَنْ جَحَدَهُ وَعَانَدَهُ فَاللَّهُ لَهُ بِالْمِرْصَادِ. Na yule ambaye atakayemkanusha, ambaye atakayempinga, akakaidika, akakataa kumwamini Allah, فَاللَّهُ لَهُ بِالْمِرْصَادِ. Aelewe ya kwamba Allah yuko naye, Allah anamuona. Chochote chenye anafanya hakuna chenye kitampita Allah. Aelewe kwamba vile Allah yupo naye sambamba na atamuadhibu hiyo siku ya kiyama. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Na nashahidia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Hapa tunapata faida kwamba mtume alayhi salatu wasalam ni mja kama sisi. Wale wenye wanakuja kumuinua wanampatia manzila ambazo si za kwake kama wanavyofanya masufi, wanakosea. Ni mja kama sisi. Alafu pia ni mtume wa Allah. Sayyidul ubadi wa zuhad, kiongozi wa wenye kufanya ibada na kiongozi wa mazuhadi, watu wenye zuhudi. Tunaposema watu wenye zuhudi, haijamaanisha eti mtu unavaa nguo chafu chafu, unavaa nguo za kuchanika, eti ndo unaipatia zuhudi, eti ndo unaipatia dunia zuhudi, unaipa dunia nyongo. La, sio hivyo Sheikh. Hatujakatazwa kuvaa vizuri, tumeambiwa tuvae vizuri, hatujakatazwa. Akaendelea kusema ad-da'i ila sabili al-huda war-rashad. Yeye mtume alayhi salatu wasalam ambaye ni mwenye kuwaita watu kwenye njia ya uongofu, njia ya hidayah, na kuwaongoza watu katika njia ya haki. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Allah subhanahu wa ta'ala amsalie, na pia kadhalika sala za Allah ziende juu ya familia ya mtume
na kwa masahaba wa mtume. Alladhina afnau a'marahum bid'awati wal jihad, hawa ambao wamimaliza miaka yao, wakimimaliza miaka yao wakifanya da'wa, wakilingania watu kuwatoa katika ukafiri kuwaleta katika Uislamu, kuwatoa katika ushirikina kuwaleta katika tauhidi, wal jihad pia, na wakaenda kupambana, wakaenda kupigana jihadi kutaka kalimatu la ilaha illa Allah liwe juu. Wakanu hisnan mani'an amama shirki wal ilhad, na hawa masahaba wakawa ni nguzo, kiziwizi mbele ya shirki na upagani. Bimana hawakukubali shirki zagai wala hawakukubali upagani uzagai. Wasallama tasliman kathiran ila yaumi attanate, kadhalika Allah msalimishe, kumsalimisha kuliko kuwa kukubwa mpaka hiyo siku ya kiyama. Ama baada, ama baada ya hayo, anasema Sheikh Ahmad Tayyar, faya ayuhal murabbi aban kana au umma, ewe mlezi, sawa uwe ni baba au uwe ni mama. Amewachukua wote, hakubagua. Hichi kitabu hakimuhusu baba tu au hakimuhusu mama tu, kinahusu kila ambaye ni mlezi, sawa uwe baba au uwe mama, hata ukiwa ni mwalimu pia. Inna aghla ma tamlikuhu fi hayatika ba'da dinik, kwa hakika kitu cha thamani zaidi ambacho unachokimiliki wewe katika maisha yako baada ya dini, kitu cha kwanza cha thamani ambacho unakimiliki katika maisha yako ni dini, ni'matul islam. Kuwa muislamu, hicho ni kitu kikubwa ambacho unakimiliki. Jifakharishe kuwa muislamu, zidi kumuomba Allah akufisha aliyakuwa kwa muislamu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, mfe aliyakuwa mko wa islamu. Hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu hakuna muislamu ambaye atakayedumu motoni milele na milele. Kumbe tuwe tunamomba Allah thabati sana. Kwa hiyo baada ya Uislamu hakuna kitu ambacho unakimiliki wewe mwanadamu, au wewe mlazi, wewe mzazi, wewe mlezi, baada ya dini yako. Unakijua ni kitu gani? Hum auladuka wafaladhatu akbadik, ni watoto wako. Baada ya dini, kitu cha pili chenye unamiliki kikubwa auladuka, ni watoto zako. Wafaladhatu akbadika, vipande vipande vya maini yako. Mtoto ni kipande chako wewe. Akipigwa mtoto wako, yani mtoto anapopigwa, mzazi huwa anakosaga amani. Mtoto anapopatwa matatizo, mzazi huwa anakosa amani, anajihisi kwamba kuna kitu kinakosekana. Ndio maana akasema wafaladhatu akbadika. Faladhatu ai qita'at, vipande vya maini yako, bi maana makusudio mtoto wako. Baada ya dini, kitu kingine cha thamani ni mtoto yake. Fahum min a'zami asbabi sa'adatika au ta'asatika, watoto hawa ni sababu kubwa ya wewe mzazi kuipata furaha au wewe mzazi kupata matatizo, kupata tabu na shida. Kwa kweli tazama, haya yenye Sheikh anasema yapo wazi tukitazama katika hali tunazoishi zama zetu hizi za leo. Kuna watu wameoana kwa sababu ya kukosa mtoto, ikawa sababu ya ndoa kuvurugika. Ndoa inavurugika kabisa. Kila akiingia mwanaume anamtukana mwanamke, au unaikaeka tu hapo unashindwa hata kuzaa. Na hapo sasa unakutana wote ni wazima, lakini makadara Allah bado hajafungua, mpaka wengine wanakwenda kufanya shirki. La, Allah labda hajawafungulia, ni kuwa na subra. Kwa hiyo ni kutaka kuonyesha kwamba vile mtoto anaweza kuwa sababu ya furaha ndani ya maisha ya ndoa, kadhalika mtoto anaweza kuwa sababu ya maisha ya ndoa kuvurugika. Mtoto akikosekana, maisha ya ndoa anaweza kuvurugika. Ndio maana Sheikh akasema fabisalahihim wastiqamatihim, kutengenezeka kwa hawa watoto na kuwa kwao kwenye msimamo, hawa watoto wakawa kwenye usawa,
yartahu baluk, akili yako inatulia, akili yako inatulia kabisa, hausumbuki tena. Yani jua nini? Niko na mtoto mwema, mtoto wangu ametulia, nafuata maadili ya Uislamu, mtoto kaleleka vizuri, baba haupati mashtaka mabaya ya mtoto, akili inatulia. Watasfu hayatuk, maisha yako pia yanakuwa mazuri, hauna stresi kwenye maisha. Wabifasadihim watamarudihim, na ukipata watoto sasa ambao wameharibika, watamarudihim, na kuwa kwa majambazi, tatakadaru hayatuk, maisha yako yanavurugika, maisha yako yanaharibika. Unamsikia mzazi anakuambia, mimi kweli watu wamezaaga, ila mimi ndio nimepewa mtihani wa watoto. Akiona mtoto wake anamfanyia vituko, mzazi anataka, anatamani atajitoe nafsi. Nini? Kwa sababu mtoto kaharibika. Watatajarra'u al-asa wal-alam kadhalika, mtoto anapokuwa ameharibika, basi mzazi utaishi ukiwa na maumivu, ukiwa na uchungu, ukiwa na huzuni. Al-asa bimaana al-huzn shadid, huzuni wa hali ya juu. Kila akika mzazi akiona watoto wa mwenzake gisi wako kwenye maadili mazuri, anatizama wa kwake, roho inauma, roho inauma. Mpaka unamsikia mwenye mzazi anaambia watoto zake, mtakuja kunitoa roho ndo mtarizika. Nini? Watoto wamemharibikia yeko. Shekha akasema, fal auladu faruwatuka fi hayatik, watoto, watoto ni uchumi wako kwenye maisha yako, watoto ni uchumi wako kwenye maisha yako. Akaendelea kusema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Ndio maana amesema kwamba vile al-auladu tharwatuka fi hayatika, watoto ni uchumi wako katika haya maisha yako. Watoto zako wakipata malezi yaliokuwa mazuri, basi elewa kwamba vile kesho siku ya kiyama utaona faida yake, hapa hapa duniani utaona faida yake, uchumi wako umekwenda vizuri. Na watoto wakipata malezi yaliokuwa mabaya, hapa hapa duniani utaona jinsi umepata hasara katika uchumi wako. Akasema Imamu Ali, ukitizama kwenye tafsiru al-Baghawi, walipokuwa wanafasiri aya al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya, wakaleta kauli ya Imamu Ali radiyallahu anhu akisema hivi, al-malu wal-banuna harfu dunya, mali na watoto ni mashamba ya duniani, ni mazao ya hapa duniani. Wal-a'malu salihatu harfu al-akhirah, na matendo mazuri ni mavuno au ni shamba zako wewe za kesho akhira. Waqad yajma'uha Allahu li-aqwamin, kuna wakati Allah anakusanya vyote hivi kwa watu fulani. Allah anakupatia watoto, Allah anakupa mali, kisha Allah anakuruzuku pia matendo yaliokuwa mazuri. Anakupa mali, anakupa watoto waliokuwa na tabia njema, kisha Allah anakuruzuku na wewe unakuwa na tabia zilizokuwa njema. Allahu almusta'an. Kwa kweli unakuwa umepata saada tu, unakuwa umepata hayatun saida, maisha yaliokuwa mazuri kuanzia duniani mpaka kesho akhira. Unaishi vizuri kupata hivi vitu. Na hivi tumevizungumzia katika darasa letu la kitabu Alwasailul Mufid lilhayati saida, njia za faida kutaka mtu apate maisha yaliokuwa mazuri. Ndio tulizungumzia haya masala kuhusiana na al-a'malu saliha, matendo yaliokuwa mazuri, na imani ndiyo furaha ya mwanadamu. Shekha akaendelea kusema, wa innal murabbi al-aqila man yas'a lilhifadhi 'alayha wa tanmiyatiha wa muraqabatiha, mlezi mwenye akili
mlezi mwenye akili, mlezi bora ni yule ambaye anaharakia, ni yule ambaye anaharakia katika kuhifadhi huyu uchumi wake na kuukuzisha uchumi wake na kuulinda huyu uchumi wake vizuri. Uchumi gani tuko tunazungumzia? Al-aulad, watoto. Wayatulubu turuqa walwasaila allati min khilaliha yatamakkanu min tarbiyatihim at-tarbiyata sahiha, na anatafuta njia ambazo kupitia njia hizo ataweza kuwalea malezi yaliyokuwa sahihi. Bimaana mzazi mwenye akili ni yule mwenye anakaa anatafakari njia atakazozitumia ili watoto zake wapate malezi yaliyokuwa bora. Huyu ndo mlezi mwenye akili, mlezi bora. Kila ambacho tunachokizungumzia, inabidi kila mzazi au kila mmoja anajiuliza, je, mimi nimeshakaa chini na kutafakari watoto zangu nitawalea kwenye njia zipi? Kama haujawahi kutafakari hicho kitu, elewa kwamba bado haujawa mlezi bora. Amka, zindukana mapema. Akaendelea kusema Sheikh, walau tatallaba dhalika alkathira min waqtihi wa malihi. Hiyo njia ambayo yuko anaitafuta ya kulea watoto zake, hata kama itamchukua muda mrefu, hata kama itamgharimu pesa nyingi, yuko tayari kutoa hivyo vitu vyote, kikubwa apate malezi bora kwa watoto zake. Kuna mzazi yeye anathamanisha pesa kuliko mtoto. Mtoto aharibike asiharibike, hajali. Na kuna wengine mzazi yeye anaona afadhali apoteze kila kitu lakini mtoto wake apate malezi yaliyokuwa bora. Haya. Akaendelea kusema Sheikh, wa idha kanat laka ala auladik huququn mashru'a. Ikiwa sasa wewe mzazi, ikiwa sasa wewe mzazi uko na haki za kisheria juu ya watoto zako, fa'alaika wajibatun wa mas'uliyya, ni juu lako ulazima yaliokuwa ya wajibu na majukumu yote atakuwa kwenye kichwa chako wewe. Elewa kwamba vile majukumu ya mtoto yako kwako wewe mzazi, wewe mlezi. Ndiyo maana akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawz. Na kwa kweli, matulabu al-ilm, tupende kusoma sana vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahimahumallah. Vitabu vyao kwa hakika vinakuwaga na fawaida nyingi sana, upande wa dini, hata upande wa malezi. Anasema Ibn al-Qayyim, muakidan hathihi al-mas'uliyya, akikazia haya majukumu yenye mzazi anapaswa kuwa nayo. Anasema hivi, qala ba'du ahli al-ilm, baadhi ya wana wa ilmu wanasema hivi, inna Allah subhanahu yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyama. Hakika Allah atamuuliza mzazi siku ya kiyama kunako mtoto wake. Kila mzazi ajue kwamba siku ya kiyama ataulizwa kunako mtoto wake, umimlea aje mtoto wako? Kama mtoto wako ameharibikaga kwa sababu haukumpa malezi bora, tafuta majibu takayompa Allah kesho siku ya kiyama. Qabla an yas'ala alwalada an walidihi, qabla hajamuuliza mtoto kunako mzazi wake. Bimaana kwenye haya maneno tunafaidika nini? Mzazi siku ya kiyama ataanza kuulizwa kuhusikana na mtoto wake. Ulimlea aje mtoto wako? Ulimpeleka kwenye maadili gani? Kwenye mfumo upi? Kisha baadaye na mtoto pia ataulizwa. Mtoto pia ataulizwa kuhusikana na haki za baba yake, amezitekeleza vipi? Kumtendea wema mzazi wake, kumheshimu mzazi wake, yote haya ataulizwa yawm al-qiyama. Akasema fa innahu kama anna lil abbi ala ibnihi haqqan falil ibni ala abihi haqqun.
kama jinsi kwa baba kuna haki ya mtoto wake juu yake yeye, hivyo hivyo na kwa mtoto pako haki ya baba. Bimana wazazi leo kwamba watoto zenu wana haki zao ziko kwenu nyinyi, mnapaswa muwatekelezee. Na hivyo hivyo watoto waelewe kwamba vile kuna haki za wazazi ambao ziko juu yao, lazima watoto watekeleze haki za wazazi. Fakama kala Allahu Ta'ala, ni kama jinsi Allah alivyosema, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumimuhusia mwanadamu atendeye wema wazazi wake wawili. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu atendeye wema wazazi wake wawili. Pia Allah akasema, qu anfusakum wa ahliikum nara wa quduha an-nas wal hijara, okoeni nafsi zenu nyinyi wanadamu, okoeni nafsi zenu, sio nafsi zenu tu, wa ahliikum, na familia zenu pia, watu wenu pia muwaokoe, mke, watoto, au mke amuokoe mme wake, amlinganie mme wake, amlete kwenye kheri. Hivi vitu vyote mviokoe kutokana na nini? Na kutokana na moto. Waqudha an-nasu wal hijara, kuni za moto huyo ni watu na mawe. Kumbe wewe mzazi, pambana na nafsi yako iweke katika matendo yaliyokuwa mazuri. Na kadhalika ndani kwako hakikisha panasimama sheria ya Allah, akhlaq njema, Qur'ani na Sunna vinatawala mle ndani kwako. Allah alimwambia mtume, Allah amesema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia njema za hali ya juu. Huyo ni mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika bi Aisha radhiyallahu anha ameulizwa kuhusiana na tabia za mtume, akamwambia yule aliyemuuliza, ama taqra'u alquran, hivi wewe hauisomaki Qur'ani? Kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Kama ikiwa mtume alayhi salatu wasalam tabia zake zilikuwa ni Qur'ani, alikuwa mtu mwenye tabia njema, tukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi ni watu wa kumuigia mtume. Mtume ni kiigizo kilichokuwa bora kwetu sisi, kwa hiyo inabidi tuige kila kitu kutoka kwake alayhi salatu wasalam. Akaendelea kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, فوصية الله للآباء بأولادهم سابقة على وصية الأولاد بآبائهم, وصية الله kwa wazazi juu ya watoto zao umetangulia usia wa watoto kwa baba zao. Bi maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka haki, ameweka usia, wazazi watendee watoto zao wema, adabu, wawaadabishe vyema, na watoto hivyo hivyo wawe na adabu mbele ya wazazi zao. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, Allahu akbar, yoyote ambaye atakayepuuzia kumfundisha mtoto wake, ma yanfa'uhu, yale ambayo yatakayomnufaisha. Mzazi yoyote atakayepuuzia kumfundisha mtoto wake yatakayomnufaisha, watarakahu suda, na akamtupilia hivyo hivyo, akamwacha hivyo hivyo, faqad asaa ghayatal isaa, huyo mzazi anakuwa amekosea kosa likubwa la hali ya juu. Wa aktharu al auladi inma jaa fasaduhum min qibali al abai, hapa tupazingatie vyema. Wa aktharu al auladi inma jaa fasaduhum min qibali al abai, watoto wengi kuharibika kwao kunatokana na wazazi zao. Watoto wengi kuharibika kwao kunakuja kutoka upande wa baba. Wa ihmalihim lahum, na upuuzi wa wazazi kwa watoto zao ndo sababu watoto wengi wanaharibika. Wa tarki ta'alimihim fara'id ad-din wa sunanah, na kuacha kuwafundisha watoto zao fara'id za dini na sunna za dini, yale mambo ambayo Allah amefaradhisha na mambo ambayo mtume katufundisha. Mtoto hasali, mzazi unaona ni kawaida tu. Mtoto anaishi, anaingia ndani kwako, amepiga kwafi za maajabu, mzazi unaona ni kawaida tu. Mtoto anaingia ndani kwako, suruali lake ameliteremsha chini ya maikalio, mzazi anakuambia ndio kiingia mji hicho, ndio watoto wa kisasa.
unaharibu mtoto. Ndio maana msheikh anasema uharibifu au kuharibika kwa watoto wengi kunatokana na wazazi. Akasema fa'adha'uhum sighara, wazazi wamewapoteza watoto zao hali ya kuwa watoto wangaliki wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim wa lam yanfa'u aba'ahum kibara, wale watoto kwa kuwa wamepotezwa wangaliki wadogo, wameharibika wangaliki wadogo kwa sababu ya wazazi zao, hawakujinufaisha wao, hawakupata faida yoyote mudogo wao, wala mianfawa ya baahum kibara, basi na kwenye ukubwa wao hawanufaishi wazazi wao. Nakutana mtoto amesha kuwa mtu mzima, hamsaidii kitu chochote mzazi wake. Mzazi anaikana jidoga, watoto wangine wanawasaidia wazazi wao, ila mi mtoto wangu hanisaidii, sifaidiki kitu chochote kutoka kwa watoto zangu. Kumbuka, umepoteza katika njia za kumuadabisha, njia za kumlea, umekosea, umempoteza wakati wa udogo. Sasa matokeo yanakurudilia na wewe, hivi amekusha kuwa mkubwa. Haya maneno ya Sheikh Islam ibn Taymi ibn al-Qayyim al-Jawzi yanapatikana kwenye kitabu Tuhfatul Maulud. Na hiki kitabu ni kizuri sana, ambacho yani kinazungumzia tu akhbari za mtoto, ahkamu ambazo zinahusikana na mtoto. Watu kukipitia pitia ni vyema zaidi. Kwa Sheikh akasema hivi, faha anta tasa'a kulla yawmin lilbahthi an rizqika, wewe mzazi kila siku unaharakia kwenda kutafuta riziki yako, watanmiyati amwalika, na kukuzisha mali zako. Yani unaika tu unatafakari, vipi uchumi wangu mimi utaongezeka. Watasalu watabhathu an turuqi tanmiyatiha wa takthiriha, kila siku unauliza, unatafuta njia ambazo zitapelekea kukuzisha mali yako iwe nyingi. Mtu anaikana anazungumza na wenzake, ewa leo miundo mbinu gani ambayo mliotumia mpaka mpate utajiri wa hivi? Mtu anaikekwa nafikiria hicho kitu. Afala yastahiqu abnauka mithla hadha alhirs waljuhud, hivi watoto zako hawastahiki mfano wa hizi juhudi zote unazozifanya wewe, ewe mzazi? Juhudi unazozifanya kuitafuta riziki, juhudi unazozifanya kutafuta mali, juhudi unazozifanya kwa ajili ya kutaka uchumi wako uongezeke, juhudi unazozifanya kutaka utajiri wako uongezeke, hivyo watoto zako hawana haki ya hizo juhudi? Ufanye juhudi watoto zako wapate malezi bora, ufanye juhudi watoto zako waishi maisha yaliyokuwa mazuri, ya maisha ya kiimani, maisha ya Uislamu mzuri ambao Allah na mtume wake wanataka? Enyi wazazi, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watoto ni kamba zipo shingoni mwetu, tutaziulizwa kwazo siku ya kiyama. Akasema Sheikh, wa idha kunna qad sa'ayna fi ijadihim fi hadhihi alhaya, ikiwa kwamba vile tumefanya juhudi na harakati za kuwaleta hawa watoto duniani. Umefanya juhudi, uko mwanaume, umefanya juhudi sababu mpaka ukafikia kuoa, ulipooa ukafanya juhudi za kumtafuta ule mtoto mpaka ukampata, mtoto akazaliwa akaja duniani. Ikiwa wewe ni mwanamke, umefanya juhudi mpaka ukaolewa, umefanya juhudi na mume wako mpaka mkampata mtoto ukamzaa akaja hapa duniani. Hizi juhudi zote ambazo mlizifanya kwa kumpata huyu mtoto aje duniani, fahal sa'aina fi tarbiyatihim liyuwajihu masa'ibaha wa ana hivi tumeharakia, tumefanya hizo juhudi katika kuwalea ili hawa watoto waje wapambane, waje waone matatizo ya duniani, masaibaha, shida za duniani na taabu za duniani, tuwafunze watoto wajue kisigano wanavyokuja. Waliyakunu aunan wa unsa lana, hawa watoto wawe msaada kwetu sisi. Wa unsa lana, na kadhalika wawe furaha yetu sisi. Am ahmalna tarbiyatahum liyakunu masdara shaqain wa ta'asatin lana, au tumipuuza kuwalea watoto
ili waje hapa duniani, waje kuwa watu waovu, waje kuja kuwa watu wenye tabia mbaya kwetu sisi. Famadha sana'ana lahum ba'da wujudihim, tumefanya nini baada ya watoto kupatikana ndani ya hii dunia? Wakaifa waqi'una ma'ahum, na vipi tunavyoishi na hawa watoto? Wama hiya ansabu turuq, na ni ipi njia bora ya kuitumia katika kuishi na hawa watoto? Wa afdalu alwasaili litarbiyatihim, na njia ambayo wama hiya ansabu turuq, ni ipi njia ambayo iko munasaba na malezi? Wa afdalu alwasaili litarbiyatihim, na njia bora ya kutembelea kwao kwa kuwalea hao watoto ili waweze kupata malezi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, malezi ni kitu muhimu sana. Wazazi tusiwapuuzi watoto. Kuwapuuza watoto itakuwa sababu ya hao watoto pia katika ukubwa wao tusipati manufaa kutoka kwao. Kisha baadaye tuishi maisha ya kujidoga, tuishi maisha ya kusikitika, wengine mpaka tufikie kukufuru, uone kwamba vile mimi Allah ameniruzuku hichi kitoto, afadhali angeninyimaga nacho, na angekunyima ungeishi tena maisha ya kulalamika, ungeishi tena maisha mengine ya stresi. Kwa hiyo wazazi inabidi tutazame malezi ya kuwapatia watoto zetu ili wapate kunufaika wao wenyewe, na kadhalika jamii inufaike kutoka kwa hao watoto kupitia ile adabu ambayo au zile akhlaqi ambazo wamezipata kutoka kwa wazazi wao. Hapa tumemaliza, tutakuwa tunabudia kusimamia hapo. Allah tuwafikishe mpaka kwenye wiki nyingine tuweze kuendelea. Tunamwomba Allah atupatie elimu njema, tunamwomba Allah atupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah atujalie tuwe na akhlaqi zilizokuwa njema, tunamwomba Allah atuwezeshe kuweza kutoa mafunzo ya akhlaqi kwa watu wetu wa karibu na warafiki zetu wote kwa ujumla. Tunamwomba Allah asituharamishie kumuona uso wake hiyo siku ya kiyama. Tunamwomba Allah asituharamishie kupata utetezi wa Mtume Muhammad siku ya kiyama. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.